Okay, karibuni wote katika session yetu ya leo ambayo tutafanya introduction ya application moja ya smartphone inayoitwa Organic Maps baada ya kupata changamoto wengi kwa watu wanaotumia maps.me. Kwa hiyo tukasema tutatumia Organic Maps tool kwa ajili ya kufanya mapping ya mbadala wa maps.me. Tutagundua lengo na dhumuni la kutaka labda watu mahususi wanaoishi katika maeneo fulani kufanya mapping kwa kutumia applications za smartphone tool ni kwa sababu wanahakikisha kwamba maeneo ambayo yamechorwa remotely, yamechorwa kwenye ramani ya OpenStreetMap remotely, yanawekewa maana kwamba labda kuna jengo limechorwa sehemu fulani kwenye ramani linaonekana kwenye street map, lakini ile jengo alisema ni kitu fulani. Kwa hiyo tunaongeza pale labda hili ni kanisa au hili ni hospitali ama hii ni shule. Kwa hiyo tukifanya hivyo tunayaongezea maana majengo yaliyochorwa kwenye na watu mbalimbali remotely kwa kutumia kompyuta. Ni muhimu sana kufanya hivi kwa sababu tunasema hizi taarifa tunazoziweka na watu ambao wanapatikana katika eneo husika au eneo mahususi yanakuwa na yanakuwa ya hali ya juu sana, yani accuracy yake iko vizuri sana, sababu so, tunaamini hii taarifa imewekwa na mtu ambaye anaishi katika mazingira hayo. Ndiyo maana naona ni vyema tukaelekezana jinsi ya kuweza kutumia programu ambazo zinapatikana katika simu janja zetu, tukaweza kuongeza uelewa wetu wa maeneo yetu katika ramani. Kwa hiyo kitu hatua ya kwanza ambayo tunatakiwa kufanya ni kuenda kwenye Play Store ambayo unaiona kama inavyoonekana mkono wangu wa kushoto. Utatafuta Organic Map, utai install Organic Map kwenye simu yako. Ukisha install Organic Map kwenye simu yako utaiona kama inavyoonekana upande wa kulia, itakuhitaji udownload ramani ya sehemu uliopo. Kwa hiyo utatakiwa kudownload ramani ya sehemu uliopo. Itaku prompt pale kwamba download ramani ya sehemu uliopo, lakini inaonekana kama mmesha kupitia maps.me inafanana kabisa na maps.me. So ambayo inapatikana hapo inakuwa na map layer, ina zoom in na zoom out, ina location na menu na searching na route. Kwa hiyo utagundua ukitaka kufanya login kwenye maps dot kwenye hii tool itatakiwa ukabonyeze kwenye tool ya menu. Sorry, hii hapa ni kwa imeandika maps dot me but in organic organic map, yeah, in organic map, sorry, organic maps tool yetu ndio inaitwa hivi. Kwa hiyo ukitaka kuweza ku login itabidi ubonyeze kwenye menu ambayo menu ni mistari mitatu inayopatikana hapa chini. Ukibonyeza hapa utaenda kwenye setting. Ukienda kwenye setting itakuletea huku juu kwenye OpenStreetMap profile. Utabonyeza kwenye OpenStreetMap profile itakuletea maeneo mawili. Kuna eneo la kwanza utalibonyeza kama una account ya OpenStreetMap, na eneo la pili utabonyeza kama unataka kwanza kutengeneza account ya OpenStreetMap. Kwa hiyo mimi nashumu watu wana account ya OpenStreetMap, kwa hiyo utaenda kwenye OpenStreetMap ya kwanza, chaguo la kwanza utabonyeza. Utaweza kuweka username yako na password yako, alafu utabonyeza eneo la log in. Ukisha log in unakuwa sasa upo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya
mapping au kuongeza knowledge yako au uelewa wako wa mazingira yako kwenye ramani ya OpenStreetMap. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kuweza kufanya hivyo, ambaye tutaenda kubonyeza kwenye alama tatu hapa kutoka kuongeza sasa maeneo kwenye ramani au kuongeza knowledge yako. Kimfano unaangalia hili jengo labda ukiweka location ya eneo lako hapa unafahamu kabisa labda hapa ni hospitali katika mtaa wangu au ni shule au ni duka. Kwa hiyo sasa wewe ndio utaweza kuongeza maana ya maeneo katika maeneo haya. Kufanya hivyo nitaenda kubonyeza hii mistari mitatu ambayo tunaita menu. Itatokea kama hivi kulia kwangu na nitaona sehemu ambayo imeandikwa add a place to the map, inamaanisha kuongeza maeneo kwenye ramani, ambayo nikibonyeza hapo itaniletea alama ya msalaba kama close. Kama niko sahihi hapa ndio nataka kuongeza kwenye eneo langu, kama sipo hapo nitajaribu kuimuvuzisha kidogo hiyo hiyo cross au msalaba huo uende sehemu nyingine. Tutaenda kwenye practically, tutaona vizuri. Nitausogeza mahala hususan, alafu nitabonyeza done. Nikibonyeza done nitaenda nitachagua kitu gani ambacho nataka kuongeza kwenye ramani. Labda ni ATM ama ni shule ama ni bar ama ni wapi, nitachagua moja wapo, halafu nitaingiza taarifa hususan za maeneo yake. Mfano nikichagua bank, nasema ni bank, naweka lugha, naandika hiyo bank jina lake, naandika mtaa wa bank, halafu na tiki huku juu na save. Ina maana nikiwa kwenye internet tayari hilo eneo nitakuwa nimeliweka kwenye maps, nitaji upload automatically kwa kutumia organic map, nitakuwa nimeliweka kwenye OpenStreetMap. Santeni kwa kunisikiliza, naenda kufanya demonstration ya jinsi ya kutumia organic map kwenye smartphone. Ilikuwa ni introduction, kwa hiyo naenda kufanya demonstration kwa kutumia simu. So natumia simu yangu, naenda kuonyesha jinsi gani tunaweza tukatumia smartphone kufanya tulichokuwa tunawaelekezana. Hatua ya kwanza tulisema ukitaka kuinstall utaenda kwenye Play Store, utaitafuta application inayoitwa Organic. Ngoja nianze mwanzo. Inaitwa organic map, organic maps hapa. Ya kwanza nitai install, lakini mimi tayari nimesha install, kwa hiyo sina haja kufanya hivyo. So ukisha install tayari hapa inaonekana hipo. Nitarudi back. Nikirudi back nitaenda kuangalia application yangu kama imeinstallika vizuri. Mbele tu organic map ni hii hapa, nitaenda kuclick kwenye organic map. Inakuwa ina muonekano wa namna hii. Kiangalia hapa nina sehemu ya dira ambayo ni north direction. Nina kuzoom in, nikibonyeza alama ya kujumlisha, na kuna kuzoom out, nikibonyeza alama ya kutoa. Yani kuna tofauti kidogo, nikibonyeza alama ya kujumlisha na nikibonyeza alama ya kutoa. Kuna upande wa kufanya search, nikiwa nataka kufanya searching, nikibonyeza hapa, kutafuta, yani labda nataka kuenda hoteli fulani, labda nataka kuangalia shule zilizopo karibu, vituo vya polisi, labda nikibonyeza police station. Tuone nini kinaleta hapo. Okay, tachukua muda. Nataka kuangalia nearest police station. Tuone kwenye list. Okay, sorry.
police station bado ina search. Hiyo ni map, nione imechukua muda gani. Okay, let me ngoja ni admit kwanza mtu. Okay. Sorry. Searching. Nafanya searching ya vituo vya polisi vilivyopo karibu na mimi, nifanye searching. Okay, itachukua muda kidogo. I hope itafanya kazi. Najaribu kutafuta. Okay. I hope itoe majibu haraka. Nashindwa elewa. Tuone. Kwa gumzo, tuangalie. Kwa niangalie category, alafu nijaribu kusearch kwa haraka. Labda bank. Na hiyo nachukua muda. Yeah. Kwa hiyo naona bank nilizoponazo karibu hapa, kuna NMB bank, kuna NMB, kuna Elevate mikopo, kuna mobile money, and NMB, kuna bank ABC. Yes. Kwa hiyo unaweza kufanya searching kupitia hii hapa. Pia unaweza nikaangalia hospitali nizo nazo karibu, labda na polisi, tuone kama itakubali sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kutumia hii kuweza kuona na mipata sasa vitu kituo vya polisi ambapo niko navyo karibu hapa. Hivi vyote ndio vitu ninapo karibu hapa. Okay, nikirudi nyuma sasa nataka nielekeze jinsi ambavyo naweza nikaongeza uelewa wangu au maeneo kwenye ramani inachocheza kwa sababu niko ndani. Nachofanya nilisema kama kwenye maelekezo nitabonyeza hizi alama tatu hapa, nitabonyeza italetea alama. Kwanza nitataka ku login, mimi nimesha login. Cha kwanza ni ku login yangu, ndio nitaenda kwenye setting, nitaenda kwenye open my profile, nitabonyeza pale. Tayari mimi nipo tayari kwenye account yangu. Kwa hiyo sorry, let me admit another person. Yes, kitu cha kwanza nataka ku login kwenye account, nitaenda kubonyeza hizi line tatu hapa, nitaenda kwenye setting. Nikienda kwenye setting, nitaenda juu kwenye open street map profile, nitabonyeza open street map chaguo la kwanza, alafu nitajaza details zangu. Yes, tayari zipo naturally, so I will login. Yes, mtachukua some dakika. Yeah, tayari inaonyesha hapa nimesha login. Nitarudi back, nitaonyesha jinsi gani tuweza tukaongeza sasa maeneo kwenye ramani. Kwenye ramani unaweza kukuta maeneo yako yamechorwa, ramani yako imechorwa majengo kama hivi, lakini haya majengo hayajulikani ni vitu gani. Kwa hiyo sasa wewe kama una knowledge ya kitu katika maeneo uliopo, unaweza ukaanza kuongeza kusema, oh hii ni duka la fulani, oh hii ni shule hii hapa, oh hiki ni fulani. Kwa hiyo ukaongeza maarifa ulionayo, uelewa ulionao katika mazingira yako, ukaongeza kwenye ramani. Nataka kuonesha mfano mmoja tu, kwa mfano hapa nilipo, jinsi gani naweza kuongeza kitu namna hiyo. Nitaenda kwenye hizi alama za mistari mitatu, nitabonyeza, nitachagua hii eneo ambapo limesema add place to the map. Nikilibonyeza itakuja alama ya kimstari hiki. Labda nasema hii nitaweka hii alama ya kiboki mstari cha msalaba kwenye eneo ambalo nataka kuliongeza kwenye ramani ambalo na uhakika nalo. Sasa nataka kuliongeza, alafu nitaenda kubonyeza done, kisha kwa sure. Alafu sasa kuna machaguzi mbalimbali, je, unachotaka kuongeza kwenye ramani ni nini? Kuna vitu vingi sana. Kuna ATM, kuna atwa, kuna traction, kuna bank, kuna bar, kuna bench. Kuna option mbalimbali mbali, kwa bahati mbaya hizi na Kiswahili chake. So nitajaribu tu kuonyesha. Kwa hiyo tuseme labda nataka kuongeza nini.
Labda nataka kuongeza ngoja niangalie, labda mfano natoa hotel, sitaongeza kitu lakini nitakifanyia tu mfano. Nasema hoteli inaitwaje? Inaitwa Bomani, Bomani Hotel, Bomani Hotel. Utaweka mtaa, labda mtaa wa Bomani. Kama upo utaongeza mtaa wako pale, utaandika. Alafu kama una information za namna hii, labda Facebook, Instagram, Twitter account ya hapo ya hiyo hoteli, website yao. Ukimaliza utabonyeza alama ya tiki hii hapa juu, lakini kwa sababu ni in demonstration sina uhakika na kitu nilicho kiongeza, nita go back. Ngoja nijaribu kuangalia kitu ambacho na uhakika nacho ili niweze kuongeza. Yule jamaa yule gavana wa Karema. Sorry, somebody nasikia sana ongea. Ange switch off. Feel bad, naomba u mute mic yako kwa sababu tunaisikia. Okay. Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo niseme labda sehemu ambayo naweza nikaongeza okay, kuna duka hapa jirani yangu, nasema add place to a map, ili hapa duka nalifahamu, na hapo naenda kusema done, nasema ni shop, sweet shop, ni shop aina gani? Ni sweets, nauza pipi. Kwa hiyo ni duka laitwa kwa mwalimu. Okay, mtaa ni Bomani, ipo Bomani, vitu vyake vyote sina, kwa hiyo naongeza kwenye ramani. Nakuuliza unataka kutuma kwa kwa user yote, sema yes. Kwa hiyo sasa unaona duka la kwa mwalimu limeongezeka kwenye ramani. So hivi ndio jinsi ambavyo tunaweza tukaongeza maeneo kwenye tukaongeza uelewa wetu wa maeneo yetu katika ramani, ili kwamba mtu anapoangalia ramani anafahamu, aha, ili jengo hapa linamaanisha kitu fulani, hapa panamaanisha kitu fulani, hapa panamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo ndio hivi ndio demonstration rahisi sana ya kuweza kutumia organic map kuweza kufanya mapping.